mimi nimezaliwa Mtoni. Nimezaliwa Mtoni kwa Azizi Ali. Ndio huko babangu alipoanza maisha. Kikili unajua kaja kudondokea Mbagala Kiburugwa. Kaja kudondokea Mbagala, alinunua kiwanja mpaka ninapokuambia sasa hivi kuna kijibanda hapo kipo. Ila mwenyewe ameshafariki. Yaani babangu kafariki, mamangu naye kafariki na tumezaliwa na wenzangu ndo hapo nyumbani. Ndugu zangu, kuna kakaangu na mkewe, unajua. Kwa na mimi nikaja olewa huku kutoka kule kuolewa huku. Ila na mimi huko Kiburugwa sio mbali na mkwe wangu. Yaani tuliona kama baba shaja nipata mbali na kwao na kwetu. Ila tuwezi kukaa kule tukaona bwana tuje tuishi huku. Marehemu mkwe wangu akasema utaenda kuishi Kingugi. Nilimuomba mimi baada ya kuwa maisha sio mazuri, sielewi. Nikamwambia mkwe kodi hatuwezi. Na Kingugi nimesikia mna nyumba ya jamaa yenu. Hatuwezi kupata chumba cha chawani. Akasema ina shida maisha mimi mwenyewe nayaona mnapitia maisha magumu. Lakini mimi ndo niliongea naye na sio mume wangu. Mimi mwenyewe na mapenzi yangu na mkwe wangu. Kwa tunaelewana. Sijui mnielewa. Akaniambia mama nakuelekeza Kingugi, nenda kaangalie kijibanda uishi. Ila sitaki mume wako. Aliniambia sitaki mume wako aje kuishi. Sielewi alikuwa anamaanisha nini. Wallahi na namkumbuka leo iko mbele zake. Mama Shia nenda Kingugi. Sitaki uende kukaa na baba watoto wako. Sitaki kujua ni mume wako kama sio mume wako, sitaki. Huyu mwanamume si nimemzaa mimi. Sitaki uende kukaa naye. Baba mume wako anasema hivi. Sema sitaki kuongopa kitu. Maana hadi ninavyoomba hichi chumba baba Shia hayupo. Na hakuna mwana yoyote alokuwa hapo, maana ana watoto wengi na hajakuwepo mwana yoyote niliokaa nimeongea naye mimi na yeye tu. Na hiyo kauli angekuwa leo ningemuuliza ulimaanisha nini, maana mambo yalivyokuja kutokea na yeye alipokuwa ameongea ningemuuliza, lakini sasa ndo ameshafanyaje, hayupo. Aliniambia mama Shea nakupa Kingugi ukae. Sitaki ukae na mumeo.